Mambo vipi washikaji? So baada ya Khaligraph Jones kuachia ngoma yake ya Hao akimshirikisha Masauti pale, kwa kweli ngoma hiyo imepata kupokelewa vizuri kwenye mtandao wa YouTube, lakini kama kawaida sio wengi wataipenda, kwa hiyo ipo na dislikes pale kama kawaida. Lakini mtu wangu, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kutizama our next trending stories or videos. So baada ya watu ku make fun of Bahati pale baada ya kusikia verse hii ya Khaligraph Jones kuwa eti wa celebrity ni gharama, jua kisha kujua ni lawama. Bahati akianza alikuwa mtoto wa mama, sasa hii Twitter imegeuziwa, yeye ni mtoto wa Diana. Wengi tutasema kuwa ni uhuru wa msanii kucheza na maneno, lakini hatuwezi jua Bahati mwenyewe au Diana pale alihisi vipi. Lakini msee, sikiza, King Kaka ni kama pia hakupendezwa na vesi hiyo, na aliweza kutweet hivi kwenye Twitter handle yake pale, alisema hivi: I understand we are having fun on social media, but I think we are crossing the line when we touch families. What is happening to Bahati and the wife should stop. So according to according to King Kaka, it was wrong for Khaligraph Jones to touch on Bahati's family. What do you say? What do you think? Anyway, ngoma hizo ama ngoma hiyo inazungumzia vile wasanii wanabuliwa Kiswahili baba, na watu wanaojifanya kuwa enzi, lakini pale nyuma basi nyuma yao wanawauma mgongo watu hao hao. So usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kutizama our next trending stories or videos. Wananiita presenter Obaye and ona sign out. Peace.